Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, nipata fursa ya kutembelea siku hii ya leo eneo la Kidodi, kijiji cha Tundu, katika miundo mbinu kama hii unayoona. Hili ni daraja la Msoelo, daraja ambalo la miaka nenda miaka rudi, daraja ambalo la miaka nenda miaka rudi, ada ambalo ni tegemeo kwa watu wa kijiji hiki. Hali ya daraja kama vile ambavyo mnavyoiona, kutokana na mvua zilizonyesha jana, liliweza kufunika daraja hili moja kwa moja, lakini kutokana na ugumu wa daraja lilivyokuwa, kama hivyo mnavyoiona, halikuweza kusafiri. Lakini baadhi ya maeneo mbalimbali mvua za jana zimeweza kung'oa madaraja mbalimbali katika maeneo haya. Hili ni daraja la Msoelo, na hapa napoona maji ndio yamepungua, maji yamepungua kidogo, na watu wanaendelea kuvuka kama kawaida kupita katika juu ya daraja kama hili. Lakini tuna hofu kama mvua zitaendelea na hali ya daraja ikawa kama hii, basi daraja linaweza likang'oka hili. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, hii hali inatakiwa irekebishwe mara moja, ili kuweza kufanya daraja hili liendelee kusurvive katika maeneo haya. Ni daraja ambalo linalo tegemewa, na haya ndiyo mafuriko makubwa kabisa hajawahi kutokea katika kipindi cha miaka mitano katika maeneo haya. Hapa tumeweza kuonana na watumia daraja hili mbalimbali mbali, kama hivyo ambavyo unavyomuona, unavyowaona hawa vijana. Kijana anaitwa nani? Naitwa James. Vipi James, hali ya mafuriko haya unataka kuyazungumziaje kidogo? Ndiyo. Magogo makubwa yanapita. Kama vile ambavyo nazungumzia, bado tuko katika maeneo haya, au wananchi mbalimbali wanaendelea kupita katika daraja hili kama hivi ambavyo tunavyoona. Hali si shwari katika siku hii ya leo ambayo tunaona sasa daraja limejawa na manyasi na magogo kutokana na hali ya mvua za jana. Vipi mheshimiwa? Huyo mheshimiwa unayemwona ni miongoni mwa wale ambao watumia daraja hili, naye ni mkulima. Mheshimiwa, kwa jina unaitwa nani bwana? Kwa jina naitwa Hassan Mohamed Mdabu. Bwana Salim Mohamed Mdabu, vipi, nataka kuizungumziaje hali ya namna hii? Inakuwaje kama mvua itaendelea kunyesha, daraja itaendelea kuwepo tena au namna gani? Daraja linaweza likaruka kutokana na maji ni mafuriko makubwa sana. Sasa ni nini, upi ushauri wako kwa watu wa hawa wanaomiliki hili daraja, hususan watu wa Ilovo? Waje tukusaidie kutoa msaada kwa ajili ya kuwa. Shukrani. Bado tukaendelea kuripoti mambo mbalimbali ambayo yapo katika maeneo haya, na hii ni kutokana na mvua ya siku moja tu ilionyesha muda wa masaa mawili, ambapo jana walikuwa njia ilikuwa haipitiki kabisa. Lakini kwa muda huu kuanzia majira ya saa 4 ndo imeanza kupitika maji yakiwa yanaendelea kupungua. Tukiendelea kupata mahojiano ya hapa na pale na baadhi ya wananchi wa maeneo haya. Mheshimiwa, unaitwa nani? Vipi kutokana na hali hii unaweza kuizungumziaje? Hali ni mbaya sana, kama unavyoona kwamba daraja limejaa uchafu, magogo yamerundikana hapa, kupita ni shida, watu na pikipiki. Inaonekana ndipo hivyo. Ushauri wako ni nini kwa serikali au kwa kampuni ambayo inaumiliki daraja hili? Ushauri kwa sababu kampuni yao ndio aliweka daraja, inabidi waje kuweka waangalizi wa kuweka takataka. Hiyo ni siku hii ya leo,
mvua za usiku wa leo, usiku wa jana, ambazo zimeweza kuleta hali ya namna hii. Ni hali tete, na hili ndilo daraja ambalo linalotegemewa sana na wakulima wa maeneo haya. Mkana Online TV ikiendelea kupata maelezo hapa na pale. Ndio tuzuri mkutana na mheshimiwa. Mheshimiwa anaitwa nani? Bwana Ramadhani Mdose. Vipi ukiwa kama ni mwananchi mwema wa maeneo haya, vipi unaweza kuelezea nini umuhimu wa daraja hili? Kwanza mimi mwenyewe pia nashukuru kwa maswali yako niliuliza. Mimi pia kwanza ni dereva. Sawa sawa. Nasha kampuni ya Mwegesi na naendesha gari ya Amua. Ndio. Kwa hakika kwa usalama. Ndio. Daraja hili halina usalama. Toka siku za nyuma walishatupa tahadhari rufu kwamba hii daraja sio salama sana kwa kutumia. Mara nyingi kwa unatumia daraja lile. Sasa kwa hali hii ya leo, hii mvua ilivyoonyesha na maji yalivyojaa, kwa hakika usalama hauko kabisa. Sasa vipi sasa ushauri wako kwa ushauri wako hususan kwa watu ambao wanahusika na daraja hili kwa ujumla, unataka kueleza nini au serikali kwa ujumla? Kwa hakika hiki kivuko naweza kusema kwamba kimekuisha. Ndio. Inatakiwa kufanywa ukarabati ili kipatikane kivuko kilikuwa imara. Sababu hili daraja tulikuwa tunategemea kwa ajili ya kupita magari ya miwa. Ndio. Na lile daraja la kule liliko chini sana tofauti na hili. Hili daraja liliko juu. Sasa hili liko chini. Sasa hili ndio tunategemea liko katika aliko hili. Na siri kwa kazi itakuwa. Lakini ni daraja ambalo linalotumiwa na watu wengi sana bila shaka. Ndio. Katika maisha yao ya kila siku. Na haswa ndio kwa usafirishaji wa miwa kwa watu wa kulima, wanaokwenda kulima mashambani kuna mpunga. Kwa watu wengi Ruembe, Kielezo, Deko, Irundo wanatumia sana daraja hili. Na jinsi gani unaweza kuelezea kusema usalama kama hali itakuwa namna hii, magogo juu ya daraja na ikatokea sasa mvua imenyesha sasa siku ya leo. Usalama unaona jinsi unavyoona unaweza kwa katika hali yangu. Hapa mimi ninavyosema kwamba usalama kwa hakika na hivi tunavyoona, usalama umeshakuwa mdogo sana kwa sababu kama hivi tunavyoona. Naona daraja tayari limeshaika alama ya kukatika. Hapa limeshakatika. Kwa hiyo hapo kwa kweli usalama hamna. Ni hatua lazima ichukuliwe ili daraja lifungwe kwa watu wasitumie kwa wakati huu. Sasa maneno mawili basi, maneno mawili kwa mheshimiwa huyu anakutazama kwa muda huu. Yeah. Ehe. Yeah. Mjuze maneno mawili angalau kidogo watu waweze kujua nini sasa ushauri wako na sala zako kwa ujumla kuhusiana na kivuko hiki. Sisi kwa sababu tumefika hapa, ushauri wetu tunaiomba serikali. Ndio. Serikali itajitahidi kwenye miundombinu warekebishe ile daraja kupitia irofu, kwa sababu nafikiri irofu ndo wanaitengeneza ile daraja. Kwa hiyo serikali ushirikiane na irofu waje walitizame daraja ili watizame jinsi gani wanaweza kulikarabati. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla mkanalia nikiripoti toka eneo hili la tukio kupitia Mkana Online TV. Shukrani. Asante sana.